Je, nyuma ya maandamano yaliyotikisa mijadala ya kisiasa nchini, kulikuwa na mtandao mkubwa wa mawasiliano ya siri? Na kwa nini baadhi ya majina makubwa ya kisiasa sasa yanatajwa hadharani? Hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa Tabora, Paul Chacha, kutoa madai mazito kuhusu mawasiliano yaliyoripotiwa kufanyika kati ya raia mmoja wa Tanzania anayeishi Nairobi na baadhi ya watu maarufu, akiwemo mwanaharakati wa mitandaoni Mange Kimambi pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. Taarifa hizi zimeibua taharuki mpya kwenye siasa za Tanzania, huku wengi wakijiuliza, je, maandamano yaliyokuwa yanazungumzwa yalikuwa harakati za kawaida za kidemokrasia au kulikuwa na mpango mkubwa zaidi nyuma yake? Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, raia huyo ambaye inadaiwa aliondoka Tanzania kutokana na changamoto alizokumbana nazo, alidai kuwa alikuwa tayari kushiriki kamilifu katika maandamano hayo ili kuonyesha kile alichokiita mapambano ya kisiasa na kijamii. Lakini kinachozidi kuzua mjadala ni kile kilichodaiwa kutokea kwenye mawasiliano hayo. Inaelezwa kuwa Mange Kimambi alionyesha utayari wa kushirikiana katika harakati hizo, lakini akaweka wazi kuwa kwa wakati huo hakuwa na uwezo wa kifedha kusaidia maandamano hayo. Hata hivyo, aliahidi kuendelea kuwasiliana na wadau wengine ili kuona namna ya kusaidia mpango huo usimame. Kauli hiyo pekee imezua mjadala mkubwa mtandaoni. Wapo wanaosema hiyo ni ishara kuwa kulikuwa na uratibu fulani unaoendelea nyuma ya pazia, huku wengine wakidai kwa hiyo ni sehemu ya uhuru wa mawasiliano na maoni ya kisiasa. Lakini upande wa pili wa simulizi ndio umeongeza maswali zaidi. Kwa mujibu wa RC Paul Chacha, John Heche alitajwa kupokea jumbe nyingi kutoka kwa raia huyo, lakini hakuwahi kujibu hata moja. Swali ambalo wengi sasa wanajiuliza ni hili: je, kutokujibu kulimaanisha kutohusika kabisa au ni tahadhari ya kisiasa? Hadi sasa hakuna ushahidi wa wazi uliowekwa hadharani unaoonyesha kuwa viongozi hao walihusika moja kwa moja kupanga maandamano hayo, lakini kutajwa kwa majina yao tayari kumetengeneza mjadala mkubwa kisiasa na kijamii. Wachambuzi wa siasa wanaona sakata hili linaonyesha namna ambavyo mitandao ya kijamii imekuwa silaha mpya kwenye siasa za kisasa. Leo hii mawasiliano ya WhatsApp, Instagram au X yanaweza kuibua mjadala wa kitaifa ndani ya saa chache tu. Lakini pia kuna upande mwingine wa mjadala huu. Wapo wanauliza, je, ni mpaka gani mawasiliano binafsi yanapaswa kuchunguzwa na kutolewa hadharani? Na je, hatua hiyo haiwezi kuathiri uhuru wa maoni na haki za kiraia? Kwa upande wa serikali, hoja kubwa inaonekana kuwa ni swala la usalama wa taifa. Mamlaka zinaeleza kuwa lazima kuhakikisha hakuna mipango yoyote inayoweza kuvuruga amani ya nchi, hasa pale maandamano yanapohusishwa na hamasa kubwa mtandaoni. Lakini kwa upande wa wanaharakati na baadhi ya vyama vya upinzani, wanaona mjadala huu unaweza kutumika kuwanyamazisha watu wanaotoa maoni tofauti ya kisiasa. Na hapa ndipo Tanzania inaonekana kuingia kwenye sura mpya ya siasa za kidigitali, ambapo vita si tu majukwaani au mikutanoni, bali pia kwenye simu, message na mitandao ya kijamii. Lakini swali kubwa ambalo bado halijapata jibu ni hili: je, haya yalikuwa mawasiliano ya kawaida ya kisiasa au kuna jambo kubwa zaidi ambalo bado halijawekwa wazi kwa umma? Andika maoni yako kwenye comment. Je, unaamini haya ni mawasiliano ya kawaida au kuna ajenda iliyokuwa nyuma yake?